Basi ni tofauti na roli. You can't. Basi ni tofauti na roli. Na nimeambia huyu jamani kwambia basi itasombwa. Look within seconds. It's gone. Na huyu jamaa ka insist inaweza enda. You can't. Basi ni tofauti sana na roli. Kwanza hiyo ameua watu bure. Hiyo ni watu wanakunywa maji hapo ndani. Kwanza yule mama ameangukiwa. Yes. Na hiyo basi. Good for once. No, but you see the problem to our talk. They are kids. Oh, man! What are they seeing? Where? Where? Let the baby in Jesus' name. Let the baby in Jesus' name. Imagine kuna watoto ndio hao. Imagine the whole bus is in the water.